Naambiwa kwamba nyinyi hamfanyi kazi ya mkono, ni kweli ama ni uongo? Si nyinyi mnafanya kazi ya mkono? Si mnakata miwa? Si hao vijana wetu wanalima kwa shamba? Na mama naye anasiaka kwa mkono, si ndio? Iko jamaa rafiki yetu na mtoto wetu. Nataka sisi wote tumuombe kwa heshima. Huyo ndugu yetu anaitwa Chebukati. Anatuambia kwamba tarehe 9 tukienda kupiga kura, tunaenda kuweka kidole ili picha yetu itoke, kisha tuitambulishe kwamba tunapiga kwa electronic system peke yake. Sasa watu wa Butere, mimi mama yangu alianza kulima mwaka wa 59 akizaliwa. Mkono mpaka yezi wana kimziki takana namna gani? Sasa ukienda kwa kompyuta alafu unafinya na kisha picha ikotae kutoka, na amekataa kuleta makaratasi ya kuonyesha kwamba picha isipotoka hakuna karatasi ya kupiga kura. Mama yangu atanipigia kura kweli? Watu wa Butere, tushirikiane pamoja, tuombe kwa unyenyekevu huyu chairman na ni mtoto wetu. Ile amri yake amesema eti kwamba ipigwe tu electronic peke yake, tumwambie kwamba kumbuka nyumbani umezaliwa hapa Bungoma, mama yako alikuwa analima miwa, mama yako alikuwa analima muhogo, hiyo mikono haiko mzuri, atupatie electronic pamoja na register tupige kura. Sina mna hivyo? Wakati wanakubaliana na sisi, tuambie Chebukati alete hiyo yote mbili. Chebukati ukifanya hivyo, Kenya itakuwa mzuri. Lakini ukiendea hiyo njio naenda, wazee wawili watatu wakienda wapate jina yao itoki, you want to cause anarchy in this country and we are not ready to witness another anarchy. We want you to look at what the people are saying and change your mind so that you give us both electronic and manual register so that we can be able to vote for our people. Kurialala. Yasaba nanyeko. Haya. Wandwa Marama West mko hapa? Yule watu wa Marama West, Marama West. Haya, kule muti yangu ni Mbozo Mkunda Saitama. Huko ndio tunafanya na yeye kazi, si ndio? Basi nataka nilete mwenye chairman wa wabunge wa Kakamega mzima, anaitwa Bernard Chinali, mbunge wa Ikolomani. Bas, asante DJ. Mimi nimefika hapa mapema kwa mapenzi ile niko nayo na watu wa Butere. Nilikuwa hapa number one, nimekaribishwa vizuri, nimeleta salamu kutoka Ikolomani. Wao wamesema wako Azimio, wako na baba, na tarehe 9 mwezi wa 8 watapigia kura Raila Amolo Odinga, rais wa 5 wa Kenya. Kutoka Januari mwaka ujao, watoto wote wa Kenya, Raila anasema, wanasoma bure. Raila akichukua kiti amesema ya kwamba ule amehitimu yote kama mwalimu, watoto wa Kenya 1300 wataandikwa kazi. Tuko pamoja? Mimi nilikuwa nimeongea na mnataka nimuhakikishe watu wa Butere, nyinyi kama majirani wetu, sisi hapa Ikolomani kwenda paka Shinyalu, kura yote ni ya baba. Na sisi tunaheshimu sana uamuzi wa baba, kwa sababu baba amesema ya kwamba yeye katika historia ya Kenya ndio mtu wa kwanza kuweka mama makamu wa rais. Wamama oye! Wamama oye! Sasa simuko na mtu wa kumchunga, simuko na mtu wa kuangalia maslahi ya mama. Mimi sitaki kunena kuliko hapa. Nilikuwa nimeongea na watu wa Butere na wakanihakikisha kura yao yote ni ya baba. Asante na Mungu ambariki. Huyo ni Mkulundu Kinari Ikolomani Abetako. Ni mwamba ya Abetako. Haya, shida ni nini? Unataka jinani? Haya, enda muone. Hatuna shida.
uje muone kama ni ndugu yako jauri yako muone. Aha, kwenda kaa huko bwana. Wewe unasema unataka kuongea na huyu, kama unataka sasa utakuwa hey, unataka hiyo. Wewe unataka hiyo. Sasa utaondoka kama utapeleka hey, unaona? Hao watu ukiambia maneno hawasiki. Anapeleka. Sasa amelewa na anakuja. Eh? Aya, muache sasa keti. Muache. Abantu b'ebitebe oye! Bantu b'ebitebe oye! Tuna jirani wetu hapa kutoka Huizero, anaitwa Christopher Aseka Miradi. Mchere oye! Nione salamu za Raila Amolo Odinga hapa. Nione salamu za Fernandez Baraza. Salamu za mama Elsie Muhanda. Brian Lishenga. Kijana wa kichwa kubwa Tende Mwale. Gavana, mimi nilikuwa hapa mapema. Hao mama wamesema bei ya mahindi imepanda juu sana. Gorogoro moja na shilingi mia ngapi? Na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameambia Mheshimiwa Oparanya kama waziri wake wa fedha siku 100 kwa ofisi arudishe gharama ya maisha. Bwana Gavana, nimekaa hapa nikakutana na wamama wengi sana hapa. Wako na watoto na mabwana wamepotea. Wanaitwanga singoma. Bwana Gavana, ukikuwa waziri wa fedha vile Mheshimiwa Raila amesema, hao wamama wadungwe pesa kila mwezi. Vijana wako hapa hawana ka? Baba amesema kila mtu ambaye anaishi maisha ya chini atakuwa anadungwa tawe sita zi. Na kama mtakapo sianze kutupia kitu kidogo. Tawe tatuta. Baba ametupa Martha Karua. Kandwe mtere. Obukuro mundu musiane ndo muhano ofungire munzu. Mahano obukuro mundu musiane ndo musiano ofungire munzu. Wana onyola bana ni munzu ile na. Ile nyumba iko na mama na baba. Ile iko na baba na baba, hiyo ni usho. Mbarikiwe sana. Haya, mahaula. Tunangojea Sabula akojiani na mama Elsie Moha. Hao wawili ndio tunangojea na Naika. Tuliwawacha kule Mugiani. Haya, huyu nana jaongea. Haya, nataka Brian Lichenga. Uyo ndio senata wetu, senata wetu, senata wetu. Kijana kukumbiki. Ya. Brayo, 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 brayo. Aya, Butere oye. Wa mama hai. Warembo wa Butere mpo? Warembo mwa? Mwefurahia kuona Brayo? Huyu ndio Brayo kiboko ya Kalwari, si ndio? Mwaka huu tunachapa Ilale, si ndio? Tunafanya aje tunachapa? Ama namna gani? Watu wa Butere, mimi nimekuja kijana Mwisuha, Muhoza Avita, si ndio? Vita kwa babere kwenye no? Mure kwa ano? Hebu tuone kura ya Brayo hapo. Bwana wangu wa Butere, mimi nawapenda sana kwa sababu ya baba yangu Wycliffe Ambetsa Oparanya. Ama namna gani? Huyu baba yangu alichukua kijana mdogo, akaamua huyu kijana Mwisuha kutoka Lurambi atakuwa senator wa Kakamega, si ndio? Si huyu jamaa ananipenda? Na nyinyi mtamrudishia shukrani. Mtanisaidia nikuwe senator wa Kakamega. Mundo alangu wango muboni Kalware ni mundo mubei sana. Sindio? Uyo mtu ni muongo sana. Na mimi nataka kusema Kalware ni hota uwanje. Shikira Kalware ni musari. Mukana iu la Brian ni musari. Kabla mimi sijakuja hapa Kakamega,
kutafuta kiti ya useneta, nilipigia Kalwale simu nikamwambia mjomba, mimi nataka kuja kuomba kiti ya useneta, unaonaje? Mjomba akasema, muyai makubwa kwa mwolako ni malei hota nenya utinyi, sindio? Maenzi na atinya, sindio? Kuna kosa? Sinako la tumulei? Hii mwaka tunasema mtu wa kupiganisha ng'ombe aende nyumbani asubuhi na mapema. Miaka tano ya His Excellency Wycliffe Ambetsa Oparanya Kalwale alimpatia tabu usiku na mchana, sindio? Siyo jamaa alisumbua huyu kiongozi wetu? Mnaweza rudisha mtu kama huyo? Tunasema Kalwale tawe, sindio? Kalwale tawe. Mimi nataka kuwakumbusha hapa Kakamega nikiwa Butere. Hapa Wisero, hapa chini kuna hospitali ya Muhila. Wakati Kalwale alikuwa in charge ya hospitali ya Muhila, yeye anajiita daktari kama Brayo. Nataka kuuliza Kalwale, vitanda ambazo ulitoa Muhila, rudisha haraka iwezekanavyo. Wamama hai, vijana fire, Kalwale arudishe vitanda ama namna gani? Sisi watu wa Kakamega hatukujua William Ruto ni mwizi. Mtu alitufunza William Ruto ni mwizi, anaitwa Boni Kalwale. Yeye alisimama kwa podium kama hii akasema, Deputy President, mshahara yako haijatosha kujenga nyumba ya 1 billion. Si ndio? Akasema, Deputy President, mshahara yako William Ruto haijatosha kununua Dolphin Beach Hotel. Si ndio? Waingereza wanasema, nionyeshe rafiki yako na nitakuambia wewe ni mtu wa aina gani. Hapa Kakamega County, mulina wa Ruto huko nanga alangwa Kalwale, si ndio? Kuzikunde ba Kalwale, ibo wola Ruto ishiubi, ibo kolanga shina nende Ruto. Ama namna gani? Hawa jamaa wanataka kutuibia, si ndio? Ukienda hapa Mumias, wakati factory yetu ilikuwa na shida, na huyu mzee alikuwa chairman wa Public Accounts Committee. Wakati report ilikuja ikionyesha wakina nani wamekula pesa ya Mumias, Kalwale yatia Tanzania na wamekula 12 million shillings, akalalia hiyo report. Huyo ni mtu anaweza kuwa senator wa Kakamega? Huyo ni mtu anaweza kuwa senator wa Kakamega? Tumesema Kalwale tawe, si ndio? Yeye na ule kijana yake Malala wote tawe, si ndio? Wangapi watasimama na Brayo hapo tuone? Na huyo Kalwale akikuja hapa mumuulize aache kusema yeye ni daktari. Daktari kwa Senate race ni mmoja, anaitwa Daktari Brian Dishenga. Labda yeye ni daktari wa kutibu ng'ombe, si ndio? Kwa sababu ya register, kwa register ya madaktari ukiangalia saa hii, Dira Kalwale ni bora, sawa sawa? Hakuna mtu kama Daktari Kalwale, tuna Daktari Brian Dishenga. Tarehe 9 mwezi wa 8 wangapi watasimama na Raila Amolo Odinga? Kura Raila Amolo Odinga iko hapa. Mimi nataka kuambia Waluya, Raila ametuonyesha heshima kubwa, si ndio? Raila ametupatia Wycliffe Ambetsa Oparanya kukua in charge ya pesa yote ya Kenya. Sio ni heshima? Sio ni heshima? Na Raila alituuliza chochote kweli? Si alitupatia bure? Raila ametupatia kijana wetu Kenneth Marende kukua speaker wa National Senate, si ndio? Sio ni heshima kwa Waluya? Wakati Dishenga atakuwa senator akisimama kwa Senate akisema Mr. Speaker sir, atakuwa anaongea na Mluhya mwenzake, si ndio? Sio ni heshima? Wangapi watasimama na Raila Amolo Odinga? Sawa sawa. Na muta atawaje mumulala wa muri Wycliffe Ambetsa Oparanya? Sienda akalie pesa. Wangapi wanasema Oparanya tosha? Oparanya tosha, si ndio? Na huyu ndugu yangu mkubwa FCPA Fernandez Baraza mumulala muri, anatosha? Anatosha? Wapi kura ya Baraza? Huko kwa kiwanja tuone. Na wakati ukiingia kwa debe hapo kwa Senate utaweka nani? Utaweka nani? Utaweka nani? Mama County kwa Nyamama wanze yitu la Muscat, sindio? Alango bina LC Muhanda. Alafu huyu ndugu yangu huyu mnaonaje huyu? Wangapi wanasema Tindi tosha? Tindi tosha? Tindi tano tena. Tindi tano tena. Murio unanyasea wakasi, si ndio?
Wacha tusikie mkisema kwa tu brayo, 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 brayo. Mure muna, mure muna. Wana bebu manjere lingo. Tumanjere lingo. Nataka nilete kijana wangu Tariq. Ako hapa. Tariq, Tariq huyo kijana wangu kutoka kule Durambi. Kutoka kule Durambi. Kakameka. Hey. Hey, hawa ni watu. Hawa ni watu. Muko sawa kabisa. Mimi naitwa Tariq Mfalme, kiongozi wa vijana wa kaunti ya Kakamega. Mumenikaribisha hapa. Hebu nione salamu ya baba, ya baba, ya baba. Na unajua mimi siogopi mtu yoyote. Naogopa tu Mungu. Na mimi nataka niseme, nimeona kijana mwingine anatembea hapa na mkebe mwingine, sijua anawaambia nini, anaitwa Malala. Mnajua huyo mtu? Huyo mtu mimi nataka kumwambia, wewe Cleophas unakuja hapa Butere unataka kuomba kura ya ugavana, na wewe unatukana mtoto wenye hao watu wamezaa kila siku Oparanya, shida zako zote Oparanya, ukinyima wa vitu yako na bibi usiku Oparanya. Wacha kuongea bwana wewe. Mimi nataka niambie Cleophas, wewe heshimu Oparanya kwa sababu wewe ulituonesha mtu mwingine anaitwa Musalia, ukatuambia yeye ndio kiongozi wa Waluya, akatuacha sisi, akaenda kule Sugoi akapatiwa pesa, akaenda huko na tumbo yake, akawacha watoto wake hapa. I want to tell you, we have a better father today. Sisi tuko na kiongozi wa Waluya, Wycliffe Ambeta Oparanya. Na mimi nataka niseme ya kwamba sisi tutasikia mwelekeo ambayo Oparanya atatupatia. Ndio. Akisema tufuate mwongozo fulani tutafuata. Ndiposa sisi tuko ndani ya Azimio. Na tuko ndani, ndani, ndani. Oparanya ametuambia tupigie Raila Amolo Odinga kura. Sisi tutapiga, na ametuambia tupigie nani, Fernandez Baraza. Mutapigia Baraza kura? Mutapigia Baraza kura? Gana na Oparanya umesikia sauti yao. Wamekuambia, mimi Oparanya nakusikia 100%. Hata saa hii ukiniambia niachane na bibi yangu, nitakuuliza saa hii ama leo. Eh? Sinamna hiyo. Na wale watu wanatupeleka kwa Kenya Kwanza kule, wale wanatembea na wezi, sisi hatuwezi kubali kuenda Kenya Kwanza. Kijana Mluya hako na akili, hawawezi kutoshea kwa Wilbaro. Nini watu wa Mtumba mnatoshea kwa Wilbaro? Waambie wasikie, mnatoshea kwa Wilbaro? Bas, mimi nataka muunge kijana mwenzangu mkono ambaye ni Brian Nishenga. Kwa sababu serikali ya Azimio, serikali ya Azimio inatambua vijana. Ndio muone wametuletea kijana si kama sisi akuwe pale kama senator. Si namna hiyo? Sasa sisi tutaunga mkono kijana mwenzetu, tungue na uongozi wa vijana na tukuze uongozi. Ndiposa wakati kina mheshimiwa Oparanya wataondoka, tukue na vijana kama Lisheka kwa kuongea kwa sababu na kwa niaba ya Mluya. Tunakubaliana? Asanteni sana, Mungu awabariki. Muulire mahu wako. Muulire kabisa. Muulire. Bado nimeona hawa wamechelewa. Nataka nimkaribishe Fernandez Baraza. Aonge Fernandez Baraza. Mama, ha!
Vijana fire! Sivananga Mfanandis Barasa. Leo niko na furaha sana vile mmekuja kwa wingi hapa. Sisi kama timu kubwa, timu ya Azimio, tunashukuru sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Kwa sababu yeye ametambua mama. Mama umpo! Amechukua mama the Iron Lady, Martha Karua, kuwa deputy president wake. Na mimi nikiwa gavana wenyu wa pili, wa mama watakuwa 50% kwa serikali yangu. Mama wewe! Jambo la pili, tunashukuru sana Mheshimiwa Raila Amolo Odinga kwa kuchagua ndugu yetu hapa kuwa finance minister. Leva kumanyira bandu ba butere jula tareti sa mwezi wa munane ikure ya gavana bila kuprawina ikure ya gavana bila kuprawina gavana numudua kwa nange kasi oparanya kwa le kasi ndai kwa sababu yeye sio mwanasiasa, yeye ni plana, yeye ni manager. Kuna kijana mwingine hapa ache na mkare mwono na wilambu wawo natafuta ugavana. Lakini siku ile tulikuwa nataka pesa kuja hapa Kakamega, niwapinga 2 billion shilingi sikuja hapa. Leo mimi naambia Cleophas Malala, sisi tuko tayari kukutana na wewe kwa debe. Najua umekuwa kotini, tunataka koti ya jilio jamaa tukutane kwa debe. Umanyire wewe uko na fake papers. Lakini yefuenga timu Azimio, tunataka kuja haraka upesi, tukunyoroshe asubuhi na mape. Ikure hapo gavana wanawe. Chidikure wako na kumbayo tana. Kwa nyako le kasi indai, and you can only replace an FCP with an FCPA. Apano mundi ulioka, taa. Mwaje bwana, mwaje. Maendeleo kwa kwa nyako na mkarimunu. Okubera ya petango mundu wa machise malai. Ikasi yosi yopara nyaka kona ile mpango yote ambayo itakuwa imebaki, mimi kama gavana wenu wa pili naenda kumaliza hiyo miradi yote. Kwa mama hoi mbaramu neji kukaji sala tareti saa mweso mna. Kwa mama mkazie siyama itakuwa na upatia shilingi 1050 kwa kila chama. Kwa mama hoi vijana mpo, kazi okwea, kazi ya kufagia, kazi ya kufika, kazi ya vijana mashinani na kazi mashinani, lazima vijana wetu na mama wetu wafanye hiyo kazi. Kuna muda na wale kazi mkaunti kwa sababu sisi tunasimamia maendeleo na usawa. Jambo la tatu, najua hivi sasa watu wanalesema ya kwamba bei ya maisha imeenda juu sana. Kwa kumanyire baba kichukua kiti tarehe 9 akiwa president, tukiwa hapa na ndugu yetu ambaye ni wikili kwa Mbeto Oparanya kama finance minister, gharama ya maisha itarudi chini. Semeni nawezekana. Kwa mama hoi mkarimu nomanyire Oparanya kule kasi ndai, nisemanyire mbu baba ako na baba kia aborema wanota msivitali watadibiwa ure. Watoto wakizaliwa wakienda shule watalipa pesa, watalipa itakuwa bure. Nane Boranya wandu anje mbutere waraka mnyanyi mikombera sana muzae kabisa, mwivule kabisa, kwa sababu masoma ni abu, matibabu ni abu. Oparanya hoi Raila fire! Wandu anje mbutere yula tareti saa umweso mnana. Nataka kura ya rais tupigie Raila Amolo Odinga. Wacha nione kura ya baba. Alafu ya kura ya governor. Tumesema governor sio mtu wa propaganda na sarakasi. Governor na mtu ambaye ni mtenda kazi. Lenyewe wandu wajewe Butere, kwa heshima kubwa ambayo umepatia governor wetu ambaye anaondoka, kwa vile amewaonyesha njia lenyapo mimi nanyo alala nikisaidiwa na mheshimiwa Ayub Savula. Wacha nione kura ya Fernandez Baraza na Ayub Savula. Kama timu kubwa tuko na mkali wetu la muskati mbaya anakujirea tanga
Wandu wanje Butere ikifika tarehe 9 mwezi wa 8 nataka msimame na mama Elsi 5 tena waje nione kura mama Elsi. Alafu tuko na kijana mjapakazi Mamulanga Brian Lisheng kura wa senator tumesema ni nani? Brian. Asante MP tibia hule kasi mbeni Ndenjila wandu manjewe Butere kwa heshima kubwa na maendeleo ambayo tumeona hapa Ndenjamwe mwene ende tindi mwale apewe 5 tena wacha nione kule atindi mwale Yesie mbore mnepukule jisala shibu governor niko na mpango wa kupatia kila MCFS na maendeleo shilingi milioni 20 na nungakuli ya numarama centro kule nende Filipo wacha nione kura Filipo hiyo sasa ndio timu kubwa timu ya Azimio ndenye kutendra alala abandu Butere msituangushi nukwanya kwenye uparanya amani kama finance minister lazima tumpatie majeshi ili kazi yake ikuwe rahisi sawa sawa kwa hayo machache mrio mno nyasawe nanyu asante sana chuma halda Fernandez Baraza la chende mnuni mwala Fernandez Baraza wani wakumule mwakujiru wakumule wala huo chuma wakumule mwa wakumule siya no mwini bitu ya soo makabiza sasa sasa bandu banje omaye kulanga kulo kumala waka linda bane bise kulolanga bola ta okoroji kole je kujira nikin bandu bia kole bise pe kwenye kumale ne kujira kumala de nyokumu bole la paka tulenge mahali serikali hii maendeleo nimefanya yote ni urafiki wangu na Rais Uhuru na mimi omanyire jumwa ulalikalata esie ndagaba chairman wa council of governors yana wakabala 47 walichakua kuwa mkubwa wa nikamaliza maula yangu mbili miaka mbili vile inatakikana na kisheria nikatoka mimi ndio chairman wa Lake Region Economic Block chairman 14 wote tuna kaunti 14 ambazo zimekuja pamoja zile ziko karibu na Lake Region Economic Block zile za Western zote zile za Nyanza na Rift Valley tunaongeza Trans Nzoia inaongoza nani Kericho na Bomet tuko na shirika linaitwa Lake Region Economic Block. Oparanya ndio mwenyekiti. Mimi kama Oparanya, mimi ni deputy party leader wa ODM. Mimi ndio nafuata Raila Amolo. Unasikia? Mwaula bubu. Mimi ndio chairman wa Azimio Party. Raila na Uhuru wamenichagua kuwa chairman wa Azimio hii mnaongea. Chairman nani? Ni Wycliffe Ambetsa. Mimi nilichaguliwa na Uhuru Kenyatta kuwa co-chairman wa Shuka Task Force ambayo imeandika mambo ya shuka Kenya mzima. Tumemupa report, anatekeleza hiyo report. Uhuru Kenyatta ndiye alinipa hiyo kitu. Mimi kama Oparanya nilichaguliwa kuwa member wa COVID-19 committee, national committee. Na Uhuru Kenyatta ebindu bino byozo kanoye munga noli bubu ujonela tawe oba na befu emubola langa kada ni mwara ayo lakini ni nindu kamdaka ema embola
na bantu ba bona bo tsatsa nguo mana wa gale po go ba finance minister no la go pirwe to rubi be ga yo nela ne bola ga le nyoba ba fa le jena ba nyumba ndende ne go mbola serikali ira hal abaziani bo le labano abandi ba liyo abale nyaliro go ba hano omwama tindi mwale ita omwami tindi mwale una ya berende lende ANC yeta mu ODM ngoi tuwa mwako kata induro kwa mu ODM omwama zeka miradi ngoi uno ya berende mu ANC nabla mu ANC yeta mu ODM induro tuwa mwese kwa mu ODM chao omwami omwami Bernard Sinani yaberenge mu Jubilee narula mu Jubilee yeza mu ODM ngwo uno alindo parayi omwami wangwe yaberenge mu Jubilee narula mu Jubilee yeza mu ODM mulalange timu omwami lishenga ndamuyi nyenya ngohwema mu ANC nemurera mu o mulalange timu yoparaje munaona timu yoparaje omwami Fernandez Barasa ndiza nineza huo nimbole ndenya timu kubwa hapa Kakamega nguo uno omwami Sabula ngoye yenjiranga nende omwami nende omwami Elis Muhanda wakuja hapa wapate kama tumesimama hapa mama Elis Muhanda uno ni mama Elis Muhanda uno wabereje naye mu ODM haya omwami Sabula yali mu ANC yetire nate mu DAP yali mu DAP yenjira mu ODM bana bebyenje kwa timu hizi abantu bana nebingwa abanene okwita okwema mu ODM omuntu okuvola yali mu ODM abanakuvola jina nayi indyo timu yangu indyo timu yangu timu ya ba timu ya ba timu juluzi nano okwita kumeza ku Philip Maina nokuba wahekele timu yose mwenyewe ukipiga kura mahali pengine hiyo ni shauria shauria, ukiomba maendeleo tunakuangalia. Hii timu wakina Bishop Shamala hawako hapa, wako na sisi. Oscar Nablindo kule Matumbu hapa hayuko hapa, hako na sisi. Omwami Naika hano anamumia zwezi hako hapa, hako na sisi. Hiyo timu complete, tumelelea timu complete. Tunataka tuende Busia tena tufunge timu kama hawa. Tukienda kule Waluya tutakuwa na heshi timu ulilanga wenye kazi ya serikali ya 2020 mulilanga sawasawa mwagalola lana nataka nipe nafasi nipe nafasi mama raka raka usalimu usalimu kutulikuwa nimekungojea, alafu tuondoke. Wamama wamama vijana vijana wazee muko, mimi ndio mama wenyu wa kaunti, mama Elis Muhanda muhali wizu la musikaji hule ndi Kakamega kaunti karikario. Na hii ngumu naona nikitembea hii
yote ilitoka kwa Wycliffe Ambetsa. Sina mna hivyo? Si mliniona miaka ya zamani? Na mnaniona saa hii? Saa hii nimejaa kwa skirt. Na mimi nasema asante sana. Asante Band Vibe Tele. Asante kutupatia Wycliffe Ambetsa Oparanya kuwa governor, ndio akajulikana kabisa kwa county. Na kwa ajili ya nyinyi tena, sasa vile ameenda kwa county na amefanya kazi mzuri, amekuwa promoted by Raila Amolo Odinga kukua waziri wa finance. Ebu jipeni makofi, makofi, makofi. Ndiyo sisi tunasema ya kwamba tutapigia Raila Amolo Odinga. Sina mna hivyo? Kwa maana Oparanya akiwa minister of finance na Rulange Butere ino mula sanda kweri mula wapnei alafu wa mama simuko wa mama hai wa mama power. Sasa tumepewa Martha Karua na yeye atapewa waziri wa justice. Wa mama wengi wamekuwa kwa injustice, wengine wamenyanganywa mashamba, wengine wamekuwa kwa gender based violence. Sina mna hivyo? Wengine wamerepiwa. Sasa tukiwa kwa bunge na chini ya Martha Karua tutaunda nini? Sheria. Sina mna hivyo? Alafu tena tumepewa speaker Marende. Ndiyo sisi tunasema na kwamba team ya Raila ndiyo team ya farasi. Sina mna hivyo? Wangapi watapigia Raila Amolo Odinga kura? Hiyo team ingine tunasema na team punda. Sina hivyo? Semeni timu punda. Waliulizwa wapeane 70%. Wataweza kweli? Aya, semeni timu punda. Wakaambiwa ya kwamba watapewa 30%. Itatoka wapi na hawana 70%? Timu wa timu nini? Punda. Sina mna hivyo? Kwa hivyo na sisi tumetembea hapa na timu governor na manyinyi direction mwakatia huo ni kweli? Governor wetu wenye tunachagua mwenye sio wapanganga na ni FCPA baraza, tunasema baraza anachukua anaweka. Namna hivyo? Anaweka. Alafu kwa na vijana wetu Lishenga pia tunasema anachukua naweka. Anachukua anaweka. Alafu tuko na mchezaji namba 2. Mwenye saa ile Oparanya atakuwa huko juu atakuwa na atakuyu kanga nienda bindu ya ni chindi mwa mwale chindi mwale anachukua naweka kanga hiyo anachukua anaweka. Alafu tuko na hiyo kiti moto. Kiti moto si ndio? Kiti moto ni ya nani? Si ni ya Filipo? Haya, tuchukue tuweke. Anachukua, anaweka kwa. Unamna hivyo? Na mimi mama wenyu wa county nimefanya miaka 5. Sikufikia watu wote kwa maana nyinyi mko milioni 2. Unamna hivyo? Mtanipatia 5 nimalize ile kazi nilifanya. Niendelee si siendelee? Elsi Muhanda. Anachukua. Anachukua, anaweka kwa. Alafu watu wa Butere, nikimalizia, kwa maana Raila amempatia heshima sisi watu wa Kakamega, nataka 100% hapa wapigie Raila Amolo kwa shukurani ya kupatia mtoto wetu nini? Kiti. Sina mna hivyo? Mtu wa Kenya Kwanza naona anochinga kwa mkono ikulu. Mtu wa Kenya Kwanza, wewe, wewe ni wa Kenya Kwanza. Mtu wa Kenya Kwanza kwa hapa. Watu waazimio peweni mkono juu. Sina mna hivyo? Mtu wa Kenya Kwanza, adui wa Oparanya ndio anaenda kupiga nini anapigia nini Kenya Kwanza. Huyo ni Yuda, si ndio? Muondo yao arule hanu. Asanteni sana. Haya. Anachukua anaweka kwa. Basi ule atakufungia. Masema ya leo ni Bwana Sabula. Bwana Sabula. Sabula ni mpunga wa Lugari kule juu.
tafadhali hapo. Samula ni mbunge wa Lugari kule juu, amekuwa mbunge miaka 10 na alikuwa anataka kavana wa Kakamega County. Nikamwambia hapana, wewe kuja kuwa namba 2 kwa baraza, na akakubali. Makofi kwake. Haya, Samula endelea. Asante sana gavana. Bwana wewe utere, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Mimi nafurahi kuwa hapa. Na mimi nawapigia salute watu wa Butere. Watu wa Butere mlipigia mheshimiwa Oparanya akawa mjumbe wenu kwa miaka 10. Ukweli uongo? Ndio kaunti ya Kakamega ikaona huyu ndume anatoshea kuwa gavana. Tena mkarudi mkampigia mara 2. Akawa gavana wa Kakamega County. Niwaambie chenye mmefanya watu wa Butere. Niwaambie. Yaani nyinyi hamjui 2032 gavana huyu Oparanya kutoka Luhya Land ndiye atakuwa president wa kwanza kwa Luhya. Tunakubaliana hapo? Yaani maliza 10 ya ubunge. Amemaliza 10 ya ugavana. Sasa hivi anaenda kumaliza 10 ya finance minister. Kutoka hapo ndani kama president. Sawa sawa, tunakubaliana hapo? Sasa mtakaribisha president 2032. Na mimi nasema kutoka kwa historia, Mwai Kibaki alikuwa minister of finance. Mwai Kibaki alikuwa president ama hakuwa president? Uhuru alikuwa minister of finance. Uhuru alienda being a president ama si president? Sasa huyu general, major general wa Raila Amolo Odinga, saa hii Odinga amemweka kwa ofisi kama finance minister. Ukitoka finance minister unaenda wapi? Dakana nende banga Musalia, banga Malala, banga Wetangula, hao wanacheza siasa yao kwa choo. Huko wanakutana tu na hizi peke yake. Lakini ukitaka hali ni kuopa. Na Oparanya ameacha maendeleo hapa Kakamega County. Na wale wanaume wanaendelesha hii maendeleo ni mheshimiwa Fernandez Baraza na Ayub Savula. Lakini bana befue, kwa bahati mbaya mchukue uongozi muweke kwa mtu degree yake ni fake. Leadership yake ni fake. Yeye kazi yake ni kuosha suruari ya Ruto kule, apewe pesa kidogo akuje kumangamanga hapa. Huyo anaweza kaunti kweli? Na wewe mwanaume na makende mbili unaendaje kuomba pesa kwa mwanaume mwenzako? Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Wewe mwanaume umeoa bibi, saidi unakula madawa matunda ya Adam na Eva saa 6 usiku. Hiyo nyumba unakula matunda ndani, mwanaume mwingine ndiye amekujengea. Wewe ni mwanaume kweli? Nani alijengea Fekleo Malala nyumba ya town? Huto. Nani alimjengea? Nani alimjengea? Wewe ni mwanaume gani? Hata bibi haoni aibu kupanulia mguu mtu hana akili. Bora kabisa wewe mtoto. Bora kabisa. Na mimi nimeambia Fernandez Baraza, hii maneno ya Malala na makesi na makesi ukule kotini, wacha atoke akuje aonane na wanaume ana kwa a. Saa 12 asubuhi tumempeleka nyumba, na akiwa kule nyumbani mimi nitajaza basa reform, niweke signature hapo ya county, niende kuona Baraza anipatie 1500, niende kutafuta admission Masinde Muliro, nichukue Malala nipeleke Masinde Muliro aanze kusoma degree. Sawa sawa. Wangapi wanasema Malala rudi shule? Kumbe Butere mmeiva. Haya, na mama county hapa mtapatia nani? Elsi Muhanda. Sawa sawa. Aendelee na maendeleo. Na senator? Senator Brayo. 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 Brayo.
mjumbe hapa? Tini mwale? Tini mwale? Tini, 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 tini. Okule. Mukiona tu kichwa kubwa kwa picha, unaweka hapa? Kichwa kubwa? Kichwa kubwa? Hapa Butere tuko sawa. Na MCA hapa? Maina. Huyu anatosha. Huyu anatosha. Haya, sasa wewe utanulia watu kitu polepole ukitembea umumu, kakuja kutembea naye. Mwisho kabisa. Kuna majamaa wamekuja hapa na story mingi ya upuzi. Sisi tunajua farasi ni moja. Farasi ni Raila Amolo. Alafu mtu mwingine anatembea humu anasema Oparanya wamesema, oh, Wazoni Kakamega, sijui wapi, nani. Wewe kama ni mwanaume, tafuta kura yako. Oparanya baby kura za watu kwa mfuko. Wachana na Oparanya. Enda tafuta kura. Lakini kuna mtu mwingine, mtu ana matako kubwa na akili hana. Mimi ni mtoto wa pastor. Nimekuwa Matanga hapa juzi. Hapa Matanga. Mimi naona Oparanya as the senior most Luya politician. Anaita korokoro. Korokoro. Amuka na wewe ukuje uongee kidogo. Korokoro anafanyia governor namna hii. Hiyo ni heshima kweli? Huyo mtu anaitwa korokoro kwa sababu hana heshima na Oparanya. Aende wapi? Aende wapi? Butere mbarikiwe. Lande yo kumula kahano Lendo mwami tindi mwale Lande ayuku sabula Lende mama elis mwaha Ekekane ndiye kola kanda mundu Mwuri le Asa mwuri le